kutoka pembe zote za dunia. Hizi ni taarifa za Radio Urumuri. Bila maegemeo, bila mapendeleo. Weekend njema mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumamosi tarehe 24 Aprili mwaka 2021. Ukiwa nami Fabian Mwita, shukrani Aloisi Simunga ambaye ni mwelekezi na muhariri wangu. Kwanza muktasari wa habari. Kiongozi wa chama cha upinzani ambacho hakijasajiliwa nchini Rwanda cha Dalufa Umurinzi bi Ingabire Victoire hakubaliani na ripoti ya tume ya umoja na maridhiano nchini Rwanda inayosema kwamba kiwango cha umoja na maridhiano kimefika 94% nchini Rwanda. Kimo cha maji ya ziwa Tanganyika kimeongezeka zaidi na kupita kingo za ziwa na kusababisha mafuriko kwenye maeneo ya bandarini. Wakazi wa mji wa Bunya wilayani Ituri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekosa amani zaidi kutokana na mapigano makali kati ya jeshi la serikali FARDC na makundi ya waasi yaliyoendelea wiki hii nzima. Moto uliteketeza wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali moja nchini India, huku ugonjwa wa COVID-19 ukiongezeka zaidi nchini humo. Mwanaharakati wa upinzani nchini Russia Nervani Axel amesimamisha mgomo wa kula baada ya kukutana na madaktari wake wa kutoka nje ya idara ya magereza. Habari kamili. Rwanda. Bi Victoire Ingabire ambaye ni kiongozi wa chama cha Dalufa Umurinzi cha upinzani ambacho hakijasajiliwa nchini Rwanda amepuuza ripoti ya tume ya umoja na maridhiano nchini Rwanda. Akizungumza na BBC jana, Bi Ingabire Victoire alisema kuwa takwimu za ripoti hiyo sio kweli kwa sababu Wanyarwanda wanaishi kwa hofu na hawana uhuru wa kueleza hisia zao na fikra zao wapendavyo. Bi Victoire ambaye ni mwanasiasa wa upinzani anayeishi nchini Rwanda alisema kwamba Bi Victoire Ingabire ambaye ni mwanasiasa wa upinzani anayeishi nchini Rwanda alisema kwamba kuna viashiria vya ubaguzi wa kikabila hata katika asasi za kiserikali. Ingabire Victoire aliongeza kuwa umoja wa kitaifa ni ndoto hadi pale ambapo pande zote zitakapoketi kwenye meza ya mazungumzo na kuwa na mwafaka wa makubaliano kwa majanga yaliyo ya kuwakumba Wanyarwanda wote kwa jumla. Tume ya umoja na maridhiano nchini Rwanda inasema kwamba kiwango cha maridhiano nchini Rwanda kimefikia 94% na itikadi ya genocide imepungua hadi 8.6%. Burundi. Kuongeza kwa kimo cha maji ya ziwa Tanganyika kumetia hofu ya kusababisha janga kubwa la kiuchumi na kibinadamu nchini Burundi. Kwa mujibu wa habari za Sauti ya Amerika, maji ya ziwa Tanganyika yamepita kingo zake na kusababisha mafuriko kwenye bandari na kuathiri biashara na makazi ya watu. Hali hiyo imelazimisha serikali kuwataka wakazi wa maeneo hayo yanayoathirika katika mji wa Bujumbura kuhama kwa hiari yao au sio kwa lazima, kama ili kuepusha majanga zaidi. Kwa habari zaidi, hii hapa ni ripoti tuliyoipata kwa hisani ya Sauti ya Amerika. Inahusika na kuwahudumia watu walioathiriwa na majanga. Amewasindikiza wakazi wote wa mitaa
inapatikana kwenye mambao ya ziwa Tanganyika kuondoka haraka na kuhamia mahala pengine ambako hakuna mafuriko ya maji. Tunaomba wananchi wote walioathiriwa na mafuriko ya maji ya ziwa Tanganyika waondoke haraka katika maeneo hayo. Wajibu wa serikali ni kuwalinda raia. Hatutokubali kamwe watu wafariki au wapate matatizo mengine ajili ya mafuriko. Watakaokaidi kuhama, serikali itawaondoa kwa nguvu. Wanaolazimishwa kuhama makazi yao haraka ni sasa wakazi wa vijiji vya Kibenga na Kajaga katika mji mkuu wa Bujumbura na kijiji cha Gatumba kwenye mpaka na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, pamoja na vijiji kadhaa vya mkoa wa Rumonge kusini mwa nchi ya Burundi. Hayo yanaarifiwa wakati serikali ya Burundi imefahamisha kwamba kitita cha bilioni 2 ya franka za Burundi ndizo zinahitajika haraka iwezekanavyo ili kuokoa majengo na mitambo ya bandari ya Bujumbura yanayokabiliwa na hatari ya kubomoka. Na ikiwa bandari hiyo kuu ya Bujumbura itabomoka, basi itakuwa ni hasara kubwa kwa nchi ya Burundi, kwa sababu ndiyo bandari pekee ya kimataifa ambayo inapokea mizigo na bidhaa zingine kutoka katika bandari ya Dar es Salaam katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bandari ya Mombasa nchini Kenya. Zamaliza Nature Burundi, Sauti ya Amerika, Kigali. DRC. Wiki hii wakazi wa mji wa Bunya na viungani mwake wilayani Ituri mashariki mwa DRC hawajapata utulivu kutokana na mapigano makali kati ya jeshi tiifu la FRDC na muungano wa makundi ya waasi. Kwa mujibu wa ripoti ya Sauti ya Amerika, shule zimefungwa, biashara zimesimama katika mji wa Bunya na viunga vyake. Maelfu ya raia wamekosa makao, huku watu wapitao 30 wakiripotiwa kuuliwa. Hii hapa ni ripoti kamili kutoka Bunya nchini DRC kwa hisani ya Sauti ya Amerika. Hali imekuwa ya wasiwasi katika mji wa Bunya kufuatia mapigano inaendelea kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na muungano wa makundi ya waasi katika maeneo ya Ituri, ikiwemo FPIC chini ya Kilima. Shughuli za kibiashara, shule zimesimama kufuatia mlio wa risasi unaosikika mjini. Katika mji wa Bunya hali haina kabisa usalama, kwa sababu wanafunzi hawaende shuleni, watu wanakuwa na kiwasiwasi. Na leo ilikuwa siku ya kufunga maduka zote, soko siingie, lakini meya ya vile anasema ya kwamba watu wakafunga, kunakuwa wamama ambao hawana pesa, vitu vyao vitaharibika kwenye madepo. Mwananchi huyu anahifadhi jina lake kufuatia hali ya kiusalama. Ndiyo, ni ya wasiwasi sana kuanzia saa tano ya usiku, kwa sababu kunakuwa wasiwasi kwa njia ya airport mahali wanaita shari huko, kunakuwa watu ambao wanagusa silaha wamemiliki sasa, na watu wanakimbia wote kwenye vile ya Bume. Watu wengi wameendelea kuwa na hofu, akisema Marie Yvette Msafiri kutoka mashirika ya kirahia. Tangu saa 10:30 ya asubuhi ya leo, wakaji wa ngambo ya kusini ya tauni wa Bunya wameamuka na moto sana. Tayari wamewawa watu wengi, lakini maiti nye imefika hapa kwa chumba la wafu la hospitali kuu wa Bunya, ni zaidi ya 10. Tuseme hapa sasa ni maiti karibu 11. Eneo la Nyakunde, kilometa 30 na mji wa Bunya, nako wagonjwa walilazimika kukimbia hospitali kuu ya Nyakunde kufuatia mapigano kati ya jeshi tiifu kwa serikali pamoja na muungano wa waasi wa Ituri, ikiwemo FPIC chini ya Kilima, akisema Jali Kisimbiliabo akiwa Nyakunde. Ndio wagonjwa, ni habari za uzuri sana kuona kama mapigano haya yanaacha hata wagonjwa waliokuwa na kitu wanaita serum, yani na vitu kwa mikono yao, au walipasuliwa ama walikuwa katika shida kali. Sababu ya hali hii waliweza kuondoka pia, lakini wengi kati yao wamechungwa pale kwa hospitali wakiendelea kupata matibabu. Mzozo wa Ituri ukitatiza wananchi, akisisitiza Yvette Msafiri. Mzozo inaleta shida sana wakaji ya ngambo ya sehemu ya Shari, sehemu kama ya Kanyesi, ngambo kule ya airport, wamekimbia hapa kwa town. Watu wamejaa sana,
na wanaunguza wa nyumba, amanake ni machafuko na ni machafuko kabisa kwa hiyo wakati. Kwa hiyo wakati wakaji wa Dulili wa Bunya hawajui waenda kwa nani, kwa kuwa imepia mingi. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likijitahidi kukabiliana na watu hao kutumia silaha nzito nzito. Ofer Malivika, VOA Express, Goma. India. Ripoti kutoka nchini India jana zasema kwamba moto ulizozuka katika hospitali moja ulisababishwa kuuliwa au kufariki kwa wagonjwa wakiwemo wa COVID-19 kadhaa. Hospitali kote India zimefurika wagonjwa wa COVID-19 kiwango cha kukosa nafasi hata kuwapokea wengine. Serikali ilazimika kukusanya malori na mabasi ili kusaka gesi ya kupumua ya oxygen ambayo imekuwa haba nchini humo. Ripoti kutoka New Delhi zasema kuwa karibu watu 1,000 wanafariki kila siku. Makaburi yamejaa, hata matanuru ya kuchomea wafu yamesongamana, maiti wanaosubiri kuchomwa wakiwa wengi humo, ikizingatiwa kwamba pia gharama nayo sio rahisi. Iliwabidi wachomaji wa maiti kuchukua maeneo mengine ili kupata namna ya kuwapatia huduma hiyo muhimu kama njia ya mazishi, kama njia ya mazishi kwa wale ambao wanaamini kutumia njia hizo za kuchoma maiti. Kuongezeka kwa makali ya COVID-19 yamesababisha kupungua kwa chanjo za AstraZeneca zinazotengenezewa nchini India, kwa sababu watu wote wazima nchini India wanatakiwa kupokea chanjo hiyo. Hii ilipelekea nchi zilizokuwa zimetumia dosi ya kwanza ya AstraZeneca kutafuta mbinu mbadala. Russia. Alexei Navalny alisimamisha mgomo wa kukataa chakula jana baada ya siku 24 akiwa amefunga kula kutokana na ukiukwaji wa matakwa yake akiwa gerezani. Mwanaharakati wa upinzani wa Russia alieleza kuwa amesimamisha mgomo huo baada ya kukutana na madaktari wake kutoka nje ya idara ya magereza. Navalny alisema kwamba amepata huduma kwa maumivu ya mgongo, na bwana Navalny akaongeza kwamba ametii ushauri aliopewa na madaktari wake ya kwamba angelifariki ikiwa angeliendelea kukataa chakula. Kulingana na BBC, viongozi nchini Russia walikuwa wamepuuza madai ya Navalny wakisema kuwa alikuwa anataka umaarufu. Navalny alirejea mapema mwaka huu nchini Russia kutoka Ujerumani alipokuwa akiuguza magonjwa yaliyosababishwa na sumu aliyokuwa amepewa katika jaribio la kumuua. Nam, huo ndio mwisho wa habari zetu kwa leo. Kabla ya kukuaga, huu ndio muktasari wa habari hizo. Kiongozi wa chama cha upinzani ambacho hakijasajiliwa nchini Rwanda, Dalfa Umurinzi, Bi Victoire Ingabire, akubaliani na ripoti ya tume ya umoja wa maridhiano nchini Rwanda inayosema kwamba kiwango cha umoja na maridhiano kimefikia 94% nchini Rwanda. Kimo cha maji ya ziwa Tanganyika kimeongezeka zaidi na kupita kingo za ziwa na kusababisha mafuriko kwenye maeneo ya bandarini. Wakazi wa mji wa Bunya wilayani Ituri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekosa amani zaidi kutokana na mapigano makali yanayoendelea kati ya FARDC na makundi ya waasi kwa wiki moja zaidi.
Moto uliteketeza wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali moja nchini India, huku ugonjwa wa COVID-19 ukiongezeka zaidi nchini humo. Mwanaharakati wa upinzani nchini Russia, Alexei Navalny, amesimamisha mgomo wake wa chakula baada ya kukutana na madaktari kutoka nje ya idara ya magereza kama jinsi alivyokuwa ameomba. Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hapo ndipo tunakamilishia habari zetu kwa siku ya leo, lakini na kuomba uzidi kuwa na wakati mwema huku kiendelea kusikiliza vipindi vyote vya Radio Urumuri. Ulikuwa nami Fabian Mwita, hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojili kutoka kote ulimwenguni.